Guarda, cadere da mobile con la vera prima. So safari yako ya muziki imekuwaje? Mwanangu wa muziki ni kwangu. Tufiti fiti. Lakini hata kama kuna changamoto lazima ziwe. Wasanii wengi hapa Meru hawana hawana management. In the way good in management. So kudili na managers, kudili na mbari na wanuri na kudili kiri management kuhituweka la kadi yake ya mwuri safari. Safari pia nani kidogo ni ngumu juu lazima kuna zile changamoto za ganji hiyo. Sasa kuwalipa mpado za kulipia mabiji na dogo na yungu kuwa ni changamoto. So labda kuna mtu akienda kumenya beta kama ni wako pandaga kidi safari yake ya muziki ni mtu mwenyewe rasmi ni mtu mwenyewe. Kumbwa kwenye kugua striker akiaririto Meru utede Meru, lakini ni akenda kwenye Meru mtaribi kuhu tulifanula kukwana kile TV. Ya, mimi naipa speaker span nimezaliwa pande za Kigoma East kumulika. Ya, kumulika Kigoma East kusana. Na haram tereti ya mulika mulika kuwa market, nimekuwa mulika juice hapo market. So kwa nina huu mulika market kama mulika kongo. Mulika market. Okay, sabi. So antuwa mulika kete kanisi tena sana, tuna wapenda zaidi. O ma mulika kwa nata market, karaka angungu na kawo na karuji, kuna pia kaso mwina na kwa wapenda kwa wana. Kanyagi ya Dananto. Dananto, mita Dananto. Dananto, Dananto. Dananto, kaya Dananto, Dananto. Kaya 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 wandikanga mbembo chia kuwa kafutaika. Labo melala, kukadiu karota, kamamudi ya kisi kubibu mungu mbo chia kuwa kafutaika. Ngomo kuwa kumayi. Ani, izo, sedi na ulanga na wata apana. Ngomo zina kuwa kumayi bini, kutawa za kuwa kumayi, kutawa za kuwa kumayi, kutawa za kuwa kumayi. Ngomo kuwa kumayi. Ok, kato alini rumbo waku, brand new, mziki yako, mbembo inatoka hapa, unarudi mpaka mulika. Na asante sana bro kwa kuja. Umefanya kolabo na Coffee Masuti. Kwa kwanza mulipata na aji Coffee ni msanii mmoja sema hapa Meru. Anajulikana na hapo kidogo tasema kwa high end hapa Meru. Mulipata na kijiji na mkadiria aji kufanya muziki. Coffee tulipata na yeye WhatsApp. Nilichati WhatsApp. Hebu ndo tulipata na sasa. WhatsApp tukaongea tukaelewana na kitu kwenye muziki. Ikawa mtumira ndimbo chia kuna mtu mimi ni hapa kabi mpia nikisema matano ni kama artist ningetaka nifanye collab na watu kama kina Coffee Masuti au wasanii pia. But sasa nashindwa mimi nitawatafuta aje nitawapata aje nitamtext WhatsApp na niambia bro kuja tufanye muziki ama ulifanya aje. Ni mtu ni mtu nikamtumia ngoma zangu. Na nikamwambia kitu kazi yangu ndio kufanya collab. Na kujikaza na mwendezi kufiti, wuna hivyo. Udipo atema ni management ya, kena management ya kwa. Ya. Na kutipenda na andezi kani, na kubaliani, katilia ngoma. Ok, so labda tujua mziki unaitoaji, kibao kipi? Mziki unaito Masila. Masila. Masila ikipuga hapa kama kiri mumiru, kiri hiko manifata Masila. Masila nikao, Morio, ani mtu ya mtu. Nidia, nisi, nida, nida, wago. So, muri wako ni Coffee Masuti, tika pia zel. So, ukona msela? Ukona msela. Ukona msela. Sina jio msela. Sawa, sawa. Ok, so, ando nisikia kumuto wenda kukinira, hako kinyangirada. Mwenda wajanda kumisikia ni, mtofta Facebook, Twitter, Instagram, pata huko speaker span ya YouTube audio mark TikTok ya ikawa huko sana. Akande kuru ya Kenya wakirolita kwa labu ya kuenda kubika mwani hapa Kenya nita kufanya na moji kwa danzo lama yote tu msani yote yote nita kufanya na kali kwa ya uji East Africa Stafrika Diamond Blackman.
Na demo nimesema tu juzi, yeye ndiye amesaidia wasanii karibia wote Tanzania. Unakubaliana na yeye? Anakubaliana na yeye. Anakubaliana na msanii karibu wote. Okay, hapa Afrika, nimesema nani labda? Hapa Afrika, ndio kufanya nini? Bana boy. Okay, safi, anaitwa Dennis Pana mwenyewe, naomba kudai kwa ngoja wimbo wake brand new for the first time and pale YouTube. Subscribe kwa channel yake. Ndio wa direct YouTube. Naweza kurudi na kuuliza kile wewe ulitokea kwa mtoto wa maga 40321. 40321 na mbenu the free of charge. Ukiwa ndokeo ngi tagua na ngati ile ndio kwa mtoto wa maga atoki kuuliza bibi yake. So kwa tayari tupatie mziki wako mpya kabisa. Na niko na ndio kanyani ni maruka kodi ya mtaji kwa pekee. Sasa dunia Lumina apa itu berayu? Sisi ya tawar. Kita nggak ada syarun. Ada saya tinggi, bisa dengar. Ada murinya itu berayu. Sebenarnya. Okay, ya santi. So, ladies and gentlemen, for the first time, please greet Jaku. And it will be Spiker Mwenye. Ladies and gentlemen, let's give it a four. Spiker! Then is it, daddy. Well, now let's go drink for me next on stage, Asante sana. And it's on his bike, Asante, Asante sana, bro. Asante sana. Asante, next on stage. Wadau.